El Shaddai wetu, matendo yako makuu, umetukamilisha, twajivunia ya baraka zako. Jivunia ya baraka zako. Twala, twanywa, twalala, twamka, uaminifu wako kwetu mkuu. Itaji letu tunalo, baraka zako zafululiza, twashukuru wazo. Jile tutunalo, baraka zako zafululiza, twashukuru kwazo. Hana alipezwa kwa kukosa mtoto, hakukata tamaa, aliomba. Wakati wa Mungu ulipofika, Samueli kazaliwa, baraka nyumbani mwake. Wakati wa Mungu ulipofika, Samueli kazaliwa, baraka nyumbani mwake. Mungu El Shaddai wetu, matendo yako makuu, umetukamilisha, twajivunia ya baraka zako. Kusanyi galani ila Baba wa mbinguni huwalisha. Hao hawakusanyi galani ila Baba wa mbinguni huwalisha. Hao twala, twanywa, twalala, twamka, uaminifu wako kwetu mkuu. Itaji letu tunalo, baraka zako zafululiza, twashukuru wazo. Itaji letu tunalo, baraka zako zafululiza, twashukuru wazo. Wengine walala hoi, nawe walala kusaza, wahitaji nini? Cheo, wengine hawana kazi, wahitaji nini? Wengine wamelazwa, na wewe una afya, mshukuru Mungu. Hesabu mibaraka moja moja, jua ung'akote, mvua ya masika utunyea, ilivyo baraka zake. Mwanga wa jua ung'akote, mvua ya masika utunyea, ilivyo baraka zake. Utukuzwe Mungu. Ilivyo nyota angani, ndivyo baraka zake. Utukuzwe Mungu.
Mnasemaje kwa hawa waaminifu kutoka Ukonga? Okay, they've just sung about the Jerusalem that you are longing to enter into Jerusalem. And their quote is from Revelation 21 verse 27, which says, "And there shall in no wise enter into anything that defileth, neither whatsoever worketh abomination or maketh a lie." So let us make a point to meet there in Jerusalem. We are longing for that. Hallelujah. Coming up here is Wabeba Nuru, this local choir from Magomeni, the light bearers of Magomeni. Thank you.
Yeah, those who are light bearers or Magomeni, they've just sung about the redemption song that will be sung by the redeemed. That is the message of that song. And let us long to be part of that group of people who we are going to sing that redemption song. On stage, Magomeni Youth Choir, those who are setting up on the stage, it's Magomeni Youth Choir. We thank God for the blessing of the rainfall. It shows that these are the blessings, showers of blessings. They're just regulating the temperature.